bis wir Ernest and Eva an der Homeland of Kenya, the heritage of Spenna, family start to defend. Let all and one accord, in common fold united, build this our nation together. And the glory of Kenya, the fruit of our labor, fill every heart with thanksgiving. Let's sing our Eastern African anthem. Ewe Mungu tuomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu. Na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini. Tujitoe kwa hali na mali, tuijenge jumuiya bora. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Drop. Right down. Mama, quick mark. Mama Milka. Milka. Milka Bonye. Bonye. Bonye Waru. We pray kwamba Bwana huyo ameweka siku ya leo kwenye sherehe hii. Itakuwa ni siku ya leo tunapoanza sherehe hii, Bwana unaweza pamoja nasi hadi mwisho, na Bwana katika mambo yote tuweze kupokea utukufu katika Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, tuombe na tukuamini. Amen. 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 You, parents, teachers, for a day yourself. This is a great day. Are we happy, all of us? Tuko na furaha, we can see our little ones here. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Cheers.
Yahweh, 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 Heavenly Father, Heavenly
swaida. Naro, naro. Naro, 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 naro. Naro, naro. Naro, sacha, naro. Weka mizigo yako kwa Yesu. Hata kupumzisha. Weka mizigo yako kwa Yesu. Hata kupumzisha. Juu, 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 juu.
Akamwambia dad, I want to talk to you. Haya kwa maana jioni. Mzazi akaenda. Wakati na mchana wake. Akamwambia dad, I'm heartbroken. Akamuliza why? My boyfriend has left me. Sasa wakaongea. Akamencourage. Msichana si akapona, si kweli? Msichana akapona kabisa. She got healed. Sasa akamwambia baba na wako overcome. I want to concentrate with my books. That is an achievement, a great achievement. Maana mtoto amekuwa free na baba. Na baba, hiyo ni moja. Mimi niko na kesi ingine baya. Hiyo ni ya success, ni kweli? Mtoto amekuwa na relationship, amekuwa heartbroken. Na mtu anakuwa broken kabisa. Ile unasikia mtu anadaiba. Sasa mwingine rafiki yangu, still. Kwanza this was the only child, the only daughter. Msichana akakuwa engaged kuwa man, a young man. Alafu akaenda party. Alafu akarealize, yeye hata si wa kwanza, yeye ilikuwa najua she is the second chick, they were the first chick. Kwa hivyo kijana hapo na mwingine msichana, huyu ni wa pili. Msichana alipojua video, na alikuwa amejipeana roho yake yote kwa kijana. Alipoenda nyumbani, alienda akajiua. The girl went and committed suicide. And this was the only daughter of my friend. Hana mtoto mwingine. Do you know the problem? Where is the problem? The girl was not free either with the mother. So I want us to bring up children that can open up freely to us. They can share with us the challenges that they are going through. Wazazi naelewana? Yeah, sasa mimi naongea na nyinyi kama mzazi. Mimi ni mzazi kama nyinyi. Naongea na nyinyi kupitia experiences yenye nimeona. Anza huyu mtoto wako kuwa free na yeye. Kuwa na mtano na yeye. Wacha ujui hata wakati mwingine akikwambia mambo ya ujinga. Sikiza. Mambo ya kiki kama sasa juzi tulikuwa na kasichana hapa. Mama yake akanipigia akaniambia, "Hey manager, my daughter is very discouraged. Very discouraged." Hata tukienda kwa gari naona kasichana hapo very discouraged. I can't hide my vehicle. Kasa na kondiskani. Nikauliza mama ni kwa nini? Akaniambia, maana mwalimu alimwambia yeye rafiki yake. Na unajua the child was serious. Msichana tu ni vile tu unaongea, pengine akamaliza homework, anamwambia wewe si rafiki yako, unaweza homework. Na watoto wengine wengine wakamwambia wewe sio rafiki ya ticha, wewe sio rafiki ya ticha. Hata wakikuja, the following day, ticha alisema wewe sio rafiki yake. You know the girl developed the stress. Sasa akakuwa na stress. Hata anasema hataki kuja shule maana ameambiwa sio rafiki ya mwalimu. Wewe unaweza kuona kama ni upuzi, sio upuzi. Wewe hiyo ni kama ile stress yenye uko na roho haujalipa, unashindwa kulipa aje. Vile unasikia stress, ni kama hivyo. You know what I did? Niliita mwalimu. Nikamwambia wewe mwalimu, ufanye hivi. Huyo msichana, whatever you have done to her, it is only you who can undo. Umuite, umwambie wewe ni rafiki yake na wacha darasa vile lilivyo ile rafiki yake. Mwalimu akaenda akaita msichana akamwambia, wewe sasa umekuwa rafiki yako maana unafanya kazi vizuri. Msichana akasema wow. Within 2 days the girl was healed, completely healed. Hata nijoke na mama niambia, ah, now the girl is fine. Hata sasa lakini naona nikakitoka no. So can I also understand the stress that these boys and girls are going through? Kale kaste, hata nafurahi sana mzazi akinipigia ananiambia, manager, kuna kakitu mtoto wako ananiambia nini, na I address that immediately. Ya, unaona, mwalimu hata anaweza akachukua tu, hata bio hivi, afanye mtoto hivyo mwambie, nimefanya amenene mchapa. Utasikia mtoto amesema, mwalimu alichapa, hata sasa hataki kwenda shule, lakini hata sio kuchapwa, ni ile, watoto wanachukia mambo kwa njia ya juu sana, especially, mambo ya kutoka kwa mtu mkubwa kuliko. Otherwise, nataka kusema nimeshukuru sana. Tutafungua shule yetu tarehe 7 Januari. Itakuwa ni Tuesday. Watoto wote watakuwa wamefika hapa masaa yanao stahili. Watoto wote wako na homework books. Hivyo kama watu ni wazuri, situpe watoto. Kwa hivyo nifaa as many parents as possible. That I decided deliberately to be here with these children. Na kwa hivyo nataka kuona watoto wengi. Wengi, nataka kuona watoto wengi wakikua na wakiwa watoto wa Mungu. Hapo inashukuru sana. Kabla sijaketi niliona mchungaji wa CFA. Nilikuwa nakuita kuja kusalimia. Maana Reverend Mwana amekusalimia, Reverend Paul amekusalimia.
Sasa maana wewe ukikuja si ukuje kusaidia. Karibu sana. Kabla tunapomaliza. Thank you so much. Good afternoon everyone. Hamujambo. Watoto hamujambo. Bwana asifiwe. Una graduate? Kukua nini? Oh, grade ones. Wow, tupigie watoto wetu makofi. Congratulations. Chukweni mkono hivi munisalimie. Hivi hivi rudisha nyuma hivi leta mbele. Salimia huyo mkono yeye, mfanye hivi msalimie mwambie hiyo ni ya yangu. Mwambie hivyo. Mwambie ni ya yangu. Amen. Wow, thank you so much. My name is Reverend Lillian. From CFF, Christian Foundation Fellowship. And I'm so honored to have this opportunity. Nimekuja hapa kwa sababu ya mzazi ambaye ni mshirika wetu. Na pia kuna wazazi kadhaa ambao wana watoto hapa. Huwa tunaombea hii shule sana. Wakati wakifunga, wakikuja tunawapokea. Wakirudi shule pia tunawarelease kwa maombi. Kwa hivyo achievers inakuanga kwa listi yetu wakati wa maombi. Na tunashukuru Mungu even kwa vile mmechukua hii jukumu ya kutualika mahali hapa. Nilikuwa nasoma katika kitabu cha Joshua, sasa hiyo ndio shida ya mchungaji. Akipewa microphone lazima ahubiri. Joshua chapter 5 inasema before they crossed Jordan, Mungu akaambia Joshua, prepare very sharp knives. Na ninajua hapa mmetayarisha very sharp knives kwa sababu ya hii keki. Do you know what cutting means? Cutting means elevation. Wakati tutakata keki, watoto wanakuwa elevated. Not only the children, even the school becomes elevated. So, wakati tutakata hii keki, wakati tunafurahia hawa watoto, kuna kiwango kingine Mungu anawapeleka. Wakati Joshua alifanya hivyo, Mungu akawaambia, sasa enda uchukue vitu vyote. Go take over. Sasa mimi nawatabiria leo, take over Mokoroeni. Na hii shule ikue, na ikue kubwa, mpaka mkuje mkuombe pesa ya kununua mahali pengine. Because I see in the next few years, mkigrow beyond your limits. Praise God. So mimi nataka kushukuru na niambie wazazi, kama vile mwalimu ametuambia, the manager ametuambia, ni vizuri watoto wakifunga, stay close to your children, peleka hawa watoto out, enda ukae chini na yeye, ongea na yeye. Ukikosa kukaa na mtoto wako, kuna mwingine atakaa na yeye. Na atakufunza njia zingine mbaya, na utaenda losing your child. So, kama wameachiliwa, let us embrace them. Make sure wameenda kanisani, hakikisha uko nao, wakati hawako kanisani, wako kwako. Kwa sababu tunasema ni three, it's a triangle. School, church, and the parent. Na tukifanya hivyo, najua tutakufanya watoto ambao Mungu alitarajia wakue. Kwa hivyo, ninashukuru kwa hiyo nafasi, Mungu akubariki sana. Thank you so much. Asante sana, tumpigie makofi. Ya, tunafika kilele cha sherehe yetu ya siku ya leo. Nataka kuita walimu wanaopeana. Kuna pesa kuitoa 1,500. Kila mtoto atapata a portrait hii, na kila mtoto atapata certificate, and the certificate are not signed. Kwa hivyo usipeane kwanza, tusisign. Naona manager na assessor. Kwa hivyo head teacher, kila mtoto atapata the certificate. Watakuja watakata keki vile tumekuwa na mchungaji. Kwa na kit kati. Then after that, teacher Jane atawakabidhi kwa huyu mwalimu kwa hapa. Mwalimu simama. Teacher Purity. Kwa hivyo, huyu ni atakuwa mzazi. Mwalimu, wazazi. Huyu ni atakuwa mzazi wa hapa shuleni. Mwalimu wenye atachukua watoto wenu. Amepisha mtoto grade 3. Grade 3 yake saimeda grade 4. Kwa hivyo, ataenda grade 4. Atakuwa kirudi. Anzie wapi? And siwabia wazazi kiki, unasema uko ngangari. Wabia uko tayari, unakote. Good afternoon. I'm teacher Piriti. How umuambua? I'm the one. I'm not
kitu. Utungoje, sawa? Yeah, the first time kukuja huku niliulizwa, nilikuona Kiahongo. I was like, Kiahongo wapi? Kumbe Kiahongo ni town. But they are complaining, teacher kukuona town, but sijui ni wapi. Kumbe time, akijua kusoma, it's good to go, okay? Thank you. Asante sana. Yeah, tuta kuwa na wakati wa nataka tuishe mkuje ili uweze kusoma the certificates mkiwa na cha Jane. Alafu naita mzazi, mtoto wako akiitwa unakuja ili upigwe picha, anapokea zawadi ya picha na certificate. Alafu unapigwa picha na yeye. Na tutaita wageni kadhaa watusaidia kupeana. Mtu wa kwanza kusaidia kupeana certificates na zawadi ambayo kiko nayo nitamuita pastor wa CFM mwenye umetusalimia, tutapatia watoto watatu certificates na zawadi ambao wameandaliwa mahali hapa. Yes, mtachukua certificate hakuna shida, lakini baadaye you are going to sign them. Kwa hiyo mkishachukua mtasaini baadaye. The first one have Adele Wagari Kariuki. Adele Wagari Kariuki. Thank you.
jioni kidogo. Celebrate. Sisi sawa? Eh. This is
keki inafunguliwa hapa. Toe kabisa. Thank you.
mwisho wa keki tushukuru tushangilie Bwana. Amen. Tunashukuru kwa kazi. Sasa keki itakuliwa na watoto wetu tukiwaambia congratulations. Masenika na wasafu katakate.
Hivyo keki inaletwa kwako. Kunaye hajapata keki? Watu wa kule yote yote yote, as we thank God for the elevation to the next level in the name of Jesus. Asante sana, tuwapigie makofi ambao wametuongoza kata keki. Sherehe imekuwa nzuri na tunashukuru. Amen. Wacha tusimame tumalize kwa maombi. Tumwambie ni asante kwa siku njema, kwa sherehe nzuri ya baraka ambayo umetupatia. Wacha tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu, mara tena tuje mbele zako, tunasema ni asante kwa wema wako Bwana na rehema zako nyingi ambazo umeachilia juu yetu. Tulikuwa tumekuwa tunaanza sherehe hii, Bwana uwe pamoja nasi, na Bwana tuwe na sherehe ambayo imejawa na utukufu wako. Tunasimama Bwana kuambia ni asante, maana Bwana Mungu tulianza na wewe, umetupeleka vyema hadi kufikia mwisho wa sherehe hii, tukuinua na tunakushukuru. Tuko kwa sababu tunapopungua na kuelekea nyumbani kwetu, Bwana na Bwana pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo, zidi Bwana kutuonekania, zidi kuonekania Bwana walimu wetu, our manager, wazazi pamoja na wanafunzi, ili Bwana tunapokuwa tumeingia mwaka 2025, tutaingia tukua na furaha nyingi, na Bwana tukua Bwana umetupa neema hata kuendelea kufanya kazi nzuri. Na kushukuru tukiamini ya kwamba wewe tumekubaliana hapa, hawa watoto wetu hakuna kupotea katika njia yao, hakuna ambaye atendaye kukosa kufikiana, maana Bwana mkono wenye nguvu na uwezo tutazidi kuwa juu ya kila mmoja wetu. Tunasema ni asante kwa yote katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, tuomba na tukuamini. Amen. Now in the grace of Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Asante na shukuru.